tarudi Uhuru arudi kwa siasa, atoe Wakikuyu kwa Ruto wa form chama yao. Hiyo ni ya kwanza na iko successful. Sasa hii Wakikuyu wote wanakutana. Kuna wabunge wa UDA ya nini ya Wakikuyu sasa hii wanasema Ruto hichi inaenda mbaya. Wanakutana na Uhuru wanaunda chama yao. The first thing. The second thing, kuita maandamano pande ya wananchi. Akiona wananchi wamechoka wanaenda barabara, hiyo akikuwa successful, hiyo ni two. Hiyo ni mara mbili. Ya tatu, anajaribu kabisa Ruto aende mara mingi Nyanza. Ndio Wakikuyu waone tulipigae kura na Raila amechukua yeye. Anapeleka yeye Nyanza. Ajenge Nyanza anaacha Central. Vile Uhuru aliacha akajenga Kisumu. Sasa hii anachukua Ruto aende Nyanza ajenge barabara along the lake. About 400 kilometers Maram Tamak Road. Akisajenga Wakikuyu watakasirika. Raila akupigia huyu kura, mbona anajenga 400 Tamak Road Nyanza? Watatoroka. Anapeleka yeye huko, Wakikuyu wakasirike, waform chama yao, waachana na yeye. Hiyo ni the first thing inaendelea. Ya pili, anarudi kwa wananchi. Kwako umechoka, ndio maandamano. Ukienda maandamano anaone umekataa maandamano, anasema wananchi wajachoka, anakuja na mbinu nyingine. Vile naona kita maandamano wewe utaenda. Vile unafikiria utalipa fee kesho, hujafikia, utaenda maandamano. Ya tatu, kuna vita katikati ya Mudavadi na Gachagua. Hiyo vita iko kali na iko ndani. Gachagua anaona Mudavadi anakuja sana. Na wa Vihiga akupea Ruto kura kuliko Central. Ukienda Vihiga County, wenye walichagulia na UDA ni wachache kuliko Nyeri. Anaangalia Gachagua ako right kusema Wakikuyu walipea Ruto kura mingi kuliko Waluya. 100%. Akisema wanatoka kwa UDA, wanatoka wote Wakikuyu. Na Mudavadi alete waki wake. Mudavadi akona watu wake AC chama ya nini? Hakuna kama wasaba the whole country. Sasa yeye anakasirika. Sasa Raila anajaribu sana aweke Mudavadi mchanga aingie akosana na nani? Na huyu Bechagwa. Alafu akuje kwa sisi wale maandamano, mbona sitoke? Nataka niambie mbunge mwenzangu hapa kwamba mbinu ya kwanza, na hii ni kazi ya Kashagwa, ni kumobilize watu. Nalipa watu, wanaenda kwa mkutano, wanajaa kiwanja. Wakishajaa raia wengine wanaona. So kama kuna kitu mnataka raia wanataka wafanye kwanza, ni kukataa kwenda mikutano ya William Ruto na Kashagwa. Lakini atalipa wataenda. Wakishaenda system itatengenezwa. Hapa tu juzi kwa hii bunge tumeona wakati wamesema UDA iko na grassroots election. Si wabunge wa ODM hapo walijiandikisha kama UDA? Si walikoniwa? Sasa unaona game inachezwa kidogo na mwenye kufaulu anafaulu. So hii kitu is very much critical. Na watu wanaipuzilia mbali. Kazi ya Gachagua ni kumobilize watu waende wajae kwa uwanja. Wakishajaa kwa uwanja watalipo, watapewa t-shirt, wakitoka huko wataenda nyumbani. Alafu naye kuna watu wa system watamarch. Ile ilikuwa kwa uwanja, wanamarch kwa system. Sasa vile utakataa itakuwa ni ngumu sana. Number 2. Nataka ni correct mbunge mwenzangu hapa kwamba ile kitu uliona 207 ati Raila ameshinda kura nyingi sana. Alafu Kibaki akatoka nyuma akamfikia, haitawahi kuwa tena. Sasa hii kura itakuwa watu wanaandamana hivi. Wagombeaji wawili wa kwanza watakuwa wanafuatana kwa karibu sana. Manake mwenye anachuna hii kura ni kama mtu wa kukata nyama. Uwezi katia mtu mwingine mfupa tupu na mwingine umempatia akamfupa kidogo na unaita yote steak. Huyu anachuna polepole kwa kila kituo. Sasa kitu ina happen kwa ngome ya Raila, Raila akipata let's say for example 40,000 na tuseme William angepata kama 1,000, wanapewa William karibu 4,000. Wanachuna tu kidogo kidogo hivyo. Sasa hako kadogo kadogo wenye unaona kanachuna, mwishowe katafika 100,000, katafika 200,000. So hii ni game. Na kama kuna mtu anajua kupanga hii game vizuri, William Ruto anaijua. Aliipanga
na ikatoboa. Na sasa sahii akiwa ndani ataipanga bado vizuri sana. Atachuna pole pole kanakuwa ka steak, kanafanyika kitu. Hako tu kadogo. So watu kama bado wanafikiria ati watu watatoka waende kupiga kura vile, kusema tutasema hapa. Kwa roho utatoka uende upige kuangusha, lakini hiyo will haita reflect kwa ballot paper. Haita reflect vile watu wanafikiria. So ni watu wajipange, ndio bado tunarudi hapo kwamba mnataka kushika paka. Nyinyi wote ni panya. Na panya wanakuliwa na paka. Sasa nani ataenda kufunga hii kengele? Hapo ndio kuna swali kisungumukuti. Aya, Raila hatujui kama kweli anataka upresident ama ni business yeye anafanya biashara na anamaliza namna hiyo. Hatujui. Kwa nini niseme hivyo? Kwa sababu last election mwenyewe aliconfirm. Kwanza hiyo kuconfirm mimi ilinikasirisha sana. Sababu aliconfirm alikaa na mwenye kutangaza. Na alipotoka hapa alienda katangaza. So hii game ni ngumu na wajakoya. Hii game ni ngumu. Kama watu wajakaa kwa meza hapo watengeneze, hata kama watafanya aje, IBC lazima ikuje. IBC kisha kuja lazima chairman atangaze. Hapa ndani ya IBC, hiyo ndio steering, hiyo ndio engine, kutafanyika nini? Ndio game ichezwe vizuri hapo kwa IBC. Asanteni sana. Mimi naitwa Edwin. Nataka nichukue hii time. Kaunti kani? Nishukuru wa Kamba. I think kama ulikuwa pande wa Azimio. Kaunti gani? Kaunti Kisumu. Kisumu kaunti. Yeah. Kama ulikuwa pande wa Azimio, lazima ungeshukuru wa Kamba this time round. Wa Kamba walitupagia kura. Lakini tulikosa kitu moja kama watu Azimio. Wenye mbunge mwenzangu aliongea hapa. Azimio tulikuwa na Uhuru Kenyatta. Tukasema sasa si tuko na incumbent president. Tukasema sasa serikali yetu. Ruto akapiga hesabu. Akasema hawa watu wako aje? Wako hivi na hivi. Angalia wale watu walikuwa wamesurround Ruto. Wakati sisi tunaongoja ati Chief Ukati atatangaza Raila, wao wako busy huko penye kura inahesabiwa. Ledama Ulekina anangoja ati siku ya kutangaza ati ndiye arushe ile pepa ya kutangaza kura. Sasa hizo ni nini? Lazima kura tuanze kuilinda from the grassroots. Mimi nilikuwa Kirinyaga. Huko ukienda ukiongea mambo ya Raila wanakuambia wewe ongea tu. Wanangoja wakati wa kupiga kura. Enda Nyanza region, ongea mambo ya Ruto. In a group of 5, utapata kuna watu wawili wana support Ruto. During that time, before tuende election, watu wawili wanasema, mimi niko na Ruto bumper to bumper.